sawa. Haya. Vijana hoi. Haya. Haya. Vijana hoi. Vijana hoi. Nairobi hoi. Tumerudi kamkunji. Tumekuja kwa kivunji kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilea, jambo iko. Kwanza nataka kuambia nyinyi kumepambauka. Jogoo shawika mara tatu. Amkeni twende kazi. Mko tayari? Sasa harakati ya ukombozi wa tatu ndio imeanza. Ukombozi wa tatu imeanza. Nataka mtulie kidogo. Nataka mtulie kidogo. Mnanisikia? Mnanisikia? Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ukombozi wa pili ilileta katiba mpya. Ukombozi wa tatu ni wa uchumi. Kuimarisha uchumi wa Kenya. Kumaliza umaskini. Kumaliza ukosefu wa kazi. Kumaliza ujinga. Na kumaliza ugonjwa. Sawa sawa. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Vijana, vijana, tafadhalini. Poini kwanza. Poini kwanza hapa. Nimekuja hapa kutangaza, maanake tunajua kuna shida ya kiuchumi. Kwa sababu ya mambo ya COVID, bei ya bidhaa zimepanda, biashara imeporomoka kwa wananchi, ama sivyo? Gharama ya maisha iko juu zaidi, inatakitaka ipunguzwe, ama sivyo? Na nataka kuambia nyinyi hadi baada ya dhiki ni nini. Siku nzuri iko mbele yetu, siku mbaya iko nyuma yetu. Nataka kuambia nyinyi ya kwamba tunataka kuleta mabadiliko kwa kiuchumi kwa taifa letu, ili tuangalie watu wetu ambao wako chini, tubadilishe uchumi ili uchumi ya Kenya iweze kuendelea mbele zaidi. Tunataka kusaidia wale wafanyabiashara wa chini, SMEs, tutawalinda. Watu wa jua kali, tutawalinda. Vijana watapata mkopo ya kuanzisha biashara yao. Na wale maskini ambaye hawana mapato yoyote, ambaye hawana mapato yoyote, leo hii mimi naweza kutangaza, naenda kutangaza nikitoka hapa, ati kila jamii ambaye hawana mapato watapata shilingi 6,000 kila mwezi. Wengine walikuwa wanasema ati hiyo ni porojo. Nikitoka hapa naenza kuonyesha kwamba inawezekana. Inawezekana. Na tutafanya baada ya uchaguzi ujao. Ndio sababu nimekuja hapa kupiga mbiu la mgambo. Sasa njia ya kufaulu ni kura. Ni kura. Ni kura. Ni kura. Nataka
Sawa sawa. Wamesema hawataki wilbaro. Wangapi hawataki wilbaro? Nione kwa mkono. Sawa. Njia ya kuzuia wilbaro ni kura. Nataka vijana yangu wawe wanajeshi wa baba, wanajeshi wa baba, wabebe bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho na risasi ni kura. Sawa. Ili nikisema about turn forward march, fire fire, vijana fire, vijana fire. Sasa mimi natangaza vitu vinne inaitwa unne. Kwanza utu, utu. Pili umoja, umoja. Tatu usawa, usawa. Nne uzalishaji. Sasa nikisema kitu semeni inawezekana. Utu, utu, umoja, umoja, usawa, usawa, uzalishaji, uzalishaji, uchumi bora, uchumi bora, uchumi bora. Sasa tuko hapa na Mheshimiwa Abdul Samad Sharif Nasir. Wacha sema jambo. Haya, wana Nairobi oye! Baba ameongea kila kitu. Wangapi watachukua kadi yao ya kura? Tuchukue silaha mpaka State House. Sumra iko hapa. Ujana, nataka kutoa shukrani kwa watu wa Uhuru Kenyatta. Mara hii mi naona kama tukishikana Wakikuyu, asanteni sana. Tukishikana ukabila itatoka. Baba ni rais wa tano. Mungu akujalie. Aya, sasa ile reggae ilienda half time. Tunaambia Kenya sasa, let us get together and feel all right.